Hey, wadau wadau manzee, mkiwa nimevaa hivi, kuna mambo mengi yanakuja mazuri bana. Leo bana tuko pale Manga Hills Live. Nataka kuonyesha bana Kisii, kuna mambo mingi, kuna vitu mingi. Nasikianga misimu, moto inawaka bana kwa msitu fulani hapo. Si mtu anawasha, inajiwasha tu pekee. Kuna mashine tatu zinapumua manzee. Tunataka kuona live hizo vitu zinafanyikaje. Tutakuwa pale Manga Hills Live, keep supporting Tanbiwa TV. Tukutane pale, tuwa was coming. Penda nyote manzuri.